Wenze nyumba do uo kinu jamu themba ando yu jamu ndo takithi ungo kanaka tombi ibe kinu ngwendo matabia nendo mawoni yu kwanza ni serious patu songa songa ngewa waba ni nundo na penga alini enda kumababai toka songa ngewa wabu tuka miyadu garuka menengo space yendi ayawasia mundu ikithi ungo ena ginage mundu ikithi ungo naka tombi nendo kwea nienda kwewe wamba kwa ana manano ngumandana naku ene yu yu nende yu umere nako yu tiende na adu nda yu nindo anduda kuma naku nimele Dubai. Ai, Dubai? Dubai kwa kuye na jao? Niende to nini gunde chai, nisi yoka. Kuyo gunda chai in Dubai? Hello. Ai, enda, ewa hatu mashunguli tu inge muno ende, kine kawo tu kiale. Wazi ya umere in Dubai? Ni, Dubai. Na yuko in Dubai, warume arusi ingi la sustuya nata, yuko vika kwa katushunguli tu aguna, nwa kwa moga. Kuyo Dubai, na watu miyoto vesa. Tatuya nata, yuko. Vesa, watu inga ingewe. Ntu inge? Tatuya nata, yuko arutabili, tatuya nata. Eh, you pass your Nico, Musani, Ndiye wewe bandu na ndina umanda atu ikaka interview ni nakula kine. Ne wewe wamba kwa na manano ngumandana naku. Ene yu ni ndiyu umere naku yu. Tiende na adu nda yu. Nindo anduda. Kuma naku. Ndimere Dubai. Ai, Dubai? Dubai kwa kwe na jao? Kwa nende to kupunga nzebe nzautu. Au kwa hizo kwa hizo kwa sebe na ende yu yu na ndosi yoka. Nende to nini gunde chai ndisi yoka. Kuyo gunda chai in Dubai. Hello. Ai, enda, ewa hatu mashunguli tu inge muno ende, kine kawo tu kiale. Wazi ya umere in Dubai? Ni, Dubai. Na yuko in Dubai, warume arusi ingi la sustuya nata, yuko vika kwa katushunguli tu aguna, nwa kwa moga. Kuyo Dubai, na watu miyoto vesa. Tatuya nata, yuko. Vesa, watu inga ingewe. Nitu inge? Tatuya nata, yuko arutabili, tatuya nata, kana nduwe ndawele. Ye ndawele, lakini itu inge tuwa. Na niwana wena lugu inge naa sana, kwa ni mundu kufalisha, unu wefalisha kana we mundu unge. Nili ana designer wakwa. Wewe designer? Wako personal. Ya, na hiyo kiarugeja kuniona kibiana ina kike na sana kwani kocha mangwa na meanara. Kiarugeja kwa nje angili 14. Ayayayayaya ngili zia nara. 14. Kwa moni ya kiarugeja una jege na unje neneza. Ja angili 14. Aniona dawe na waka wagu baba. Ya. Imoe 123 kumi. 123. Tio. Kwa mimi ndo wakasa waka kita yao musi. Ai, ni waka za waka kwa ndo wao chapa loku mwano. Na mbeza nunu na guye na sio. Mbeza ni na jai. Hello. Enda kupigia? Nanda ire mundu waguniona yuyu na kowe kala mundu ma business maingera. Ni konde the ani busy. Kala wi busy bi kilendi kilendi kila time kala wi busy. Ni mundu wa mashughuli 1 2 3 4. Na yuyu nono na mandani na gu ambaye ina mama nundu na gundwe matu. Ni utera baba yu. Ene. Ani moniki. No na yuyu bi kira bayende ko niona tawe na shughuli gundu yendele. Kwanza niona mwana agu atena na pata na kwanza. Ndio ni na dunda. Hello. Mano nume dele mano na kwe dela dela ne me ne na du nda be ka sho ni na ko ba ba ma du o be ka sho wende ro kuna ba ba ma du ya na yu yu ze we mwende una za nundo na sisi we mundu wili wanza ta ina design ni nundo na raje ga tuke wa na mubura mbaye by the way mubura ni no la mubura zu yu ngi mona sana mubura ko de mona no ma ngotele me na na wo ayo no ni we de kana ndi ga wede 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 ma fans ma fans ni ze muinga li kusikia kwa kwa ndu ko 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 ka rura betu ma fans he hello ingo kuna andu amega la shunguli mbinge mwinge se unjali sana ma fans eh yu mo burozi watu ya nira wambeza tasiana na uo chua ngili 23 ngili 23 kwa umeda wa wani umeda japan japan we naona waka sati na koni yona hindi keka ngushi nise ni utina ungo na mbeza siya baluka wajo kitumi ndona mwano wate na pata na kwa hindi hindi international hindi hindi international ya tocha Dubai uuto japan kwa umeda kila bando yani in short wa kila bando kila bando dunie hii we Ni kweli ungo na kweli wa kila bando. Anyway, thank you sana passion for your time kidogo. You know yoka kuna sio hizo ya guna. Ni unaona maana wa gwara na pata na kwa muno. Na ni mweka mka imu ikasa leo ni sio. Na zemba mwana ba isho ndende do kuna bando. We, kweli kala shunguli. Kwa sio nende do kuna bando ba matu. Na yu mazandi ona kwa ambio. Kati ona zua kula vika. Ye, adi na yu du mino kili ya numarabio kaindo. Numarabio kaindo. Ba uma fancy. Chao. Numarabio kaindo. Ye, ndo mea beka wadhi nileke tiba haya. Kavyo. Pa YouTube. Malike umasaj. Passion niko. 254.
magona wathi ni legedi yumo vyo kwanza wa trended na yemo novyo ma subscribe my like na my share na my comment yende na yu niwenda wei naka information wenda wadabi andu andu ama andu ao andu ao enze nyumbado uokinduja mudemba andu yu jamu ndo takithi ungo kanaka tombi ibe kinungu endo matabi ya nendo mawoni yu kwanza ni serious patu songa songa nge waba ni nundu na bengali ni enda kuma babai tuka songa nge waba utuka miyadu garuka menengo space yende Subscribe guys, like, share and comment. Thank you.